Major Nelson Senelwa. Major Nelson Senelwa akiwa Defense Forces Memorial Hospital anasema niko ndani kijanao. Na by the way, asubuhi nilikuwa nimeenda Memorial Valley kutafuta Senelwa pale, manake kuna jamaa hapa alinitumia picha moja ya maini fry, maini dry fry. Akasema ati kama unachapa kama unafinya drink zile makali, kama wewe ni mtu wa kufinya drink zile kalikali na ukikula na maini ya mbuzi fry, ati hiyo drink itachanganyikiwa iingie kwa liver ya mkunywaji ama iingie kwa liver ama kwa hiyo maini ya mbuzi. Ati kama unakula mbuzi dry fry, maini ya mbuzi dry fry, alafu na unafinya ka drink kako hapa zile kalikali, sasa ile drink ikiingia itashindwa sasa niingie kwa liver ya mkunywaji ama niingie kwa hii liver ya mbuzi. Sasa hapo mimi kuuliza Senelwa, nimepata Senelwa pa alikuwa na ile kabuti yake ya daktari, ako na zile stethoscope pale. Nikamuuliza, wewe Senelwa, hii story ni ukweli? Senelwa, unajua ameniambia nini? Senelwa akaniambia ati Senelwa akona ufala sana, akaniambia Eldoret 88.6 FM Radio Ty-